Bwana Yesu asifiwe sana kanisa. Amen. Leo tuko na matangazo nane ya ndoa. Matatu ikiwa ni mara ya kwanza, matatu mara ya pili na mawili mara ya tatu na ya mwisho na yasomeka kama ifuatavyo. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Peter Otinget na dada Carol Mkimba. Ndugu anaishi na buti mkono katika gatuzi la Ibanda North. Alizaliwa Omelera katika gatuzi la Central Division mkono. Baba yake ni marehemu Oranit Vincent na mama yake ni Esati Angela wa Kaderu Kobun katika gatuzi la Ngora. Dada anaishi Bunyonto Seli Nikoma katika gatuzi la Bukongo. Alizaliwa Bunyonjo Sel Nkoma katika gatuzi la Bukongo. Baba yake ni Ronald wa Umungu na mama yake ni Judith Wambui wa Bunyonjo Sel Nkoma katika gatuzi la Bukongo. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi Langora Uganda. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu James Katana Kaviha na dada Penina Shani Kenga. Ndugu anaishi Tarasa katika gatuzi la Tana River. Alizaliwa Tarasa katika gatuzi la Tana River. Baba yake ni Katana Charo Kaviha na mama yake ni Talita Kaziche Charo wa Tarasa katika gatuzi la Tana River. Dada anaishi Msumarini katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Mtondia katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni John Kenga Gona na mama yake ni Mariam Karisa Charo wa Msumarini katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship tawi la Msumarini. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya kwanza tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Ndango Mwazaha Njeka na dada Luvuno Mbega Mwembe. Ndugu anaishi Kanzao Kitui katika gatuzi la Kitui. Alizaliwa Miini Makamini katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu Mwazaha Njeka na mama yake ni marehemu Nyamvula Dona aliyekuwa mkazi wa Miini Makamini katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Mdomo katika gatuzi la Kwale. Alizaliwa Mdomo katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni marehemu James Mbega Mwembe na mama yake ni marehemu Chidodo Mbega Mwembe aliyekuwa mkazi wa Mdomo katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kinagoni Mdomo. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Joshua Elugo na dada Alice Mary Iogil. Ndugu anaishi Mirima Kiriadongo katika gatuzi la Ibanda North. Alizaliwa Omelera katika gatuzi la Soroti City. Baba yake ni marehemu James Opolot na mama yake ni Aguti Janet Mary wa Omalera katika gatuzi la Soroti City. Dada anaishi Tidiek katika gatuzi la Ngora. Alizaliwa Tidiek katika gatuzi la Ngora. Baba yake ni Amriat John Peter na mama yake ni Akelo Stella Rose wa Tidiek katika gatuzi la Ngora. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi Langora Uganda. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Steven Kombo Kalimbo na dada Joyce Mjeni Rua. Ndugu anaishi Likoni Mombasa katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Mwangulu katika gatuzi la Kwale.
Baba yake ni Ruben Kalimbo Kombo na mama yake ni Lois Mwaka Msomali wa Mwangulu katika gatuzi la Kwale. Dada anaishi Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Ngauro katika gatuzi la Kwale. Baba yake ni Pastor Samuel Rua Mwarua na mama yake ni Lucy Amina Dena wa Makamini katika gatuzi la Kwale. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Mwangulu. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, hii ni mara ya pili tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Peter Otinget na dada Carol Mukimba. Ndugu anaishi na buti mkono katika gatuzi la Ibanda North. Alizaliwa Omelera katika gatuzi la Central Division Mkono. Baba yake ni marehemu Oranit Vincent na mama yake ni Esanit Angela wa Kadero Kobin katika gatuzi la Ngora. Dada anaishi Bunyoto Cell Nkoma katika gatuzi la Bukoko. Alizaliwa Bunyonjo Cell Nkoma katika gatuzi la Bukongo. Baba yake ni Ronald wa Maungu na mama yake ni Judith Wambui wa Bunyonjo Cell Nkoma katika gatuzi la Bukongo. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Ngora, Uganda. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Furaha Kahindi Charo na dada Neema Nixon Safari. Ndugu anaishi Mumangani Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa kwa Upanga Mere Malindi katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Kahindi Charo Chome na mama yake ni Margaret Mwenda Kalume wa Mumangani Kakuyuni katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Katangani Sabaki katika gatuzi la Kilifi. Alizaliwa Kisiwani Sabaki katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Nixon Safari Charo na mama yake ni Margaret Chana Yong wa Katangani Sabaki katika gatuzi la Kilifi. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal tawi la Kibokoni. Leo tarehe 11 mwezi wa 8 mwaka wa 2024, hii ni mara ya tatu na ya mwisho tunaitangaza ndoa baina ya ndugu Elisha Muhoro Kamau na dada Salome Charity Ngoa. Ndugu anaishi Kitengela katika gatuzi la Kajiado. Alizaliwa Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Baba yake ni Pastor Timothy Kamau Muhoro na mama yake ni marehemu Pamela Lijodi aliyekuwa mkazi wa Njoro Mariakani katika gatuzi la Kilifi. Dada anaishi Majengo Mombasa katika gatuzi la Mombasa. Alizaliwa Undani katika gatuzi la Taita Taveta. Baba yake ni marehemu Rogers Ngoa Kiwoi na mama yake ni Martha Wanjala Ngoa wa Undani katika gatuzi la Taita Taveta. Ndoa hii inatarajiwa kuunganishwa siku ya Jumamosi tarehe 17 mwezi wa 8 mwaka wa 2024 katika makao makuu ya kanisa la Miracle Revival Fellowship Pentecostal Mariakani. Na hapa tuko na kadi ya mwaliko na inasomeka kama ifuatavyo: We, Elisha Muhoro Kamau and Charity Salome Ngoa, with the blessings of the Almighty God of our parents, gladly invite Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church to join us in the celebration of our union and witness as we exchange our vows in the holy matrimony on Saturday, 17th August 2024 at Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church Mariakani headquarters as from 10 a.m. and thereafter to a reception at Jambo GPS Secondary School. Kama kuna neno au jambo lolote linaloweza kusababisha kuzuia kuunganishwa kwa ndoa hii, tunaomba kwamba neno au jambo hilo liwasilishwe kwa wazee wa kanisa walioko makao makuu ili hao maharusi wapate kusaidiwa wakaweze kuyaanza na kuendeleza vyema maisha yao mapya wanayoyaendea. Amen. Amen. Amen.